mtu wangu. Ah, niache bure. Ah, leo kwaje? Niko fit. Leo njenge tu kama kawaida tu. Ngoja bie. Eh. Poa. Eh, sukuma ya mbao. Ya mbao. Na nyanya tena. Na nyanya tena. Eh, na kitunguu pia. Sawa. Eh. Lakini bro, eh, nikuulize. Hizi zinakuanga nini? Hizo? Eh. Hizo vitu bwana ziko fit hizi. Eh. Ziko na nutrients zote alafu tena hizi eh, vitu. Kimwili inasaidia nguvu ya kiume, inaongeza nguvu ya kiume sasa. Ayayayaya. Kabisa. Inaongeza nguvu ya kiume. Hata hapa zikaingi, unaona hata zimebaki kidogo. Eh. Zimebaki kidogo. Ake ake. Ukweli? Eh. Hebu jaribu. Anasijua. Bro, wewe si ni sawa? Ah, na kwa nini uchukui hizi? Ah, acha na sukuma na nyanya hizo, acha nazo kana hizo. Eh, buda, yani. Ah, sawa, sawa, haina ngori, haina ngori. Achana na hizo vitu kabisa. Ah, hizo ni nini sasa? Ah, acha. Hebu ongeza nguvu. Huyu jamaa, huyu jamaa amesikia inaongeza nguvu ya kiume akachukua zote. Eh, eh.